Mbea oe. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote, viongozi wote meza kuu, mabibi na mabwana, Tulia Trust Journalism Awards 2022-2023, mshindi wa habari za utalii na maliasili kipengele cha TV na online TV. Mshindi ni Joseph John Mwaisango. Anatokea Mbeya Yetu TV. Anapata tuzo pamoja na pesa taslimu shilingi milioni moja pamoja na cheti. Sina cha kusema zaidi, andiko litakuja.